mbele ya Mheshimiwa Jaji Dr. Ndumbaro, ghafla walitokea askari wengi ambao idadi yao kwa sasa siwezi kuikumbuka, na wakiwa na silaha nzito na kivita. Walinikamata baada ya kujitambulisha kwamba wao ni askari wametoka kanda maalum ya Dar es Salaam, na hivyo kunitaka niambatane nao mpaka kwenye ofisi hizo. Lakini nilipojaribu kuwaambia utaratibu kwamba kwa sababu niko mahakamani na kuna kesi inapaswa kuendelea, naomba waniruhusu niambatane nao kwenda kwa Mheshimiwa Jaji ama kwa Mheshimiwa Naibu Msajili wa Mahakama Kuu na kuweza kutoa taarifa hizo, walikataa kabisa. Kwa hiyo walinichukua nikiwa chini ya ulinzi bila hata kuniambia kosa langu ni nini. Tukaelekea ofisi za polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kwenye ofisi ya Naibu Mkuu wa Upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, Deputy RCO ACP George Bagem. Na nilipofika hapo, ACP Bagem aliniambia kwamba tuhuma zangu ni kudharau mahakama kwa amri ambazo zilitolewa tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 na tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Kwa hiyo niko chini ya ulinzi, lakini nashukuru sana Deputy ZCO anazitambua sana sheria na hasa zile ambazo zinatoa haki kwa mtuhumiwa ambaye yuko chini ya ulinzi. Kwa hiyo alinipa fursa ya kuweza kuwasiliana na familia yangu, lakini pia kuweza kuwasiliana na mawakili wangu. Na hawa ambao nimeambatana nao hapa ni baadhi ya mawakili ambao kwa kweli wamemchana kuhakikisha leo na kuwa hapa hata walau kuweza kuzungumza nanyi, kurudisha shukrani. Kulia kwangu ni wakili Kulwa William Maduhu na kushoto kwangu ni wakili Gray Godfrey Dedan. Lakini walikuwa mawakili wengi tu, kina wakili Paul Kisabo, wakili Emmanuel Ukashu, wakili Mgarula, wakili Jamila Elomo, na wengine wengi ambao walikuwa mbali, lakini walikuwa wanatekeleza majukumu yao kuhakikisha tu kwamba haki inatendeka juu yangu. Kwa hiyo nilivyopewa fursa ya kuwasiliana na familia yangu na mawakili wangu, TLS kwa maana ya chama cha mawakili wa Tanganyika ilimtuma wakili Emmanuel Okasho ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya mawakili vijana wa chama cha mawakili chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Akafika kwa wakati na akaweza kunipa usaidizi kabla sijapelekwa mahabusu. Na baada ya hapo nilikaa mahabusu kama kwa masaa kadhaa mpaka ilipofika kwenye saa 2 hivi usiku nikatolewa mahabusu ya kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam Central na kupelekwa sehemu ambayo baadaye nilikuja kujua kwamba ni kituo cha polisi Mbweni, bila sababu yoyote za msingi za kutolewa pale na kupelekwa Mbweni, lakini nikiwa chini ya ulinzi mkali. Nikalala Mbweni siku hiyo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2026. Asubuhi ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2026 nikaja kuchukuliwa na kurudishwa kituo kikuu cha polisi Central, ambako niliendelea kukaa hapo mpaka jana jioni nilipopewa dhamana. Lakini labda niwaambie tu kwamba nini kinachoendelea. Hivi ninavyozungumza nanyi nimetoka kuripoti kama ambavyo nilitakiwa kufanya katika ofisi za kanda maalumu ya polisi Dar es Salaam, na mashtaka ambayo nakabiliwa nao kama nilivyosema awali, au tuhuma ambazo nakabiliwa nazo, tuhuma ni za kuidharau mahakama. Sasa kwanza mimi sitambui kama kuna amri yote ya mahakama ilitolewa tarehe 27 na ambayo nimeikiuka au nimeidharau kama inavyodaiwa. Lakini pia sikumbuki kama kuna amri yote imetolewa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Sikumbuki kama kuna hiyo amri.
Lakini hiyo amri hata kama ipo, na ambayo ndio imepelekea tuhuma hizi nilizonazo chini ya kifungu cha 114 cha sheria ya kanuni ya adhabu, ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania. Kifungu hicho kinaeleza wazi kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anafanya kosa la kudharau amri ya mahakama anapaswa kuchukuliwa hatua papo kwa papo. Manake kwa maneno mengine ya kitaalamu, he or she must be summarily punished by the court. Kwa hiyo kitendo cha kudharau mahakama kinapaswa kuadhibiwa mbele ya mahakama iliyodharauliwa. Kosa la kudharau mahakama chini ya kifungu cha 114 cha sheria ya kanuni ya adhabu, kosa hilo duniani kote halijawahi kupelelezwa wala haliko subject ya upelelezi wa polisi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu sheria inakuwa kwa kuijaribu. Sisi wanasheria tunasema the law should always be tested, ili kuweza kuona efficiency yake, kuweza kuona ufanisi wake. Na nawashukuru kabisa ofisi ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam chini ya ofisi ya mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa maana ya ZDCO, kwa sababu wanapeleleza kosa hili kwa malengo ya kwamba kutafuta ushahidi ili waweze kunifikisha mahakamani. Na moja kati ya hatua ambazo wamezichukua kwenye tuhuma hizi ni kwenda kunipekua ili kuweza kutafuta vielelezo vyovyote ambavyo vinaunga mkono kosa la kudharau mahakama. Yaani kosa limefanyika mahakamani lakini imeenda kupekuliwa nyumbani. Kuna vielelezo ambavyo vilikuwa vinatafutwa kwa ajili ya kuweza kujenga kesi ya jamhuri. Na nashukuru upelelezi unaendelea, nimeambiwa hivyo, na kwa maana hiyo dhamana ni haki yangu kama nilivyosema awali, nikadhaminiwa. Lakini hii ndio itakuwa kesi ambayo itakwenda kutujengea msingi mzuri sana wa kufanya amri za mahakama ziwe zinaheshimiwa. Kwa muda ambao nimefanya kazi mahakamani kama wakili, nimeshuhudia mara kadhaa upande wa jamhuri kwenye kesi za jinai wakiwa wanadharau amri za mahakama. Na mara nyingi hiyo inatokea pale ambapo mahakama inatoa amri kwamba upande wa jamhuri kesho walete mashahidi, na kesho wanaleta hawaji na shahidi, wanakuja na kisingizio. Sasa hii kesi inayonikabili mimi, ingawa bado ipo katika ngazi ya upelelezi chini ya polisi, mimi namuomba sana mkurugenzi wa mashtaka anipeleke mahakamani. Anipeleke mahakamani kwa sababu itasaidia sana kukuza jurisprudence ya sheria yetu. Ili pale ambapo upande wa jamhuri kwenye kesi za jinai watakapokuwa wanashindwa kutimiza majukumu yao ya kuiheshimu au wajibu wao wa kuiheshimu amri ya mahakama nao wataka walete mashahidi kwenye kesi ambazo wanaambiwa walete, kesi hii itatumika kama precedent. Lakini muhimu hapa kufahamu wa Tanzania ni kwamba mimi sijawahi kumdharau jaji yoyote wala hakimu yoyote. Ndio maana sijawahi kufikishwa hata kwenye kamati ya maadili na kukutwa na hatia. Sijawahi kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo kama kuna jaji anasema mimi namdharau, alafu huyo jaji akunichukulia hatua, huyo jaji anapaswa watu wamshangae tu, kwa sababu anao mamlaka ya kisheria ya kuweza kumchukulia hatua, sio tu wakili, lakini mtu yeyote ambaye yuko mahakamani na akaonyesha dharau kwa mahakama. Kwa hiyo hayo mambo mengine yanayosemwa juu yangu kwamba nilidharau mahakama, si kuna majaji sisi nagombana nao, hayo yote ni majungu tu, au ni kama taarabu ambazo zinaimba huko katika kumbi mbalimbali za starehe. Siwezi kumdharau jaji, siwezi kumdharau hakimu, siwezi kumdharau mtu yoyote, kwa sababu natambua mimi kama mwanasheria nina wajibu wa kuheshimu, sio jaji tu, kuheshimu binadamu yoyote ambaye utu na heshima yake umetajwa si tu hata katika katiba na sheria nyingine za nchi, lakini umetajwa hata katika vitabu vya dini ambazo tunaziamini. Kwa hiyo kesi hii ni nzuri sana inayonikabili. Ni kesi nzuri mno ambayo wananchi wanapaswa kuifuatilia kwa karibu sana. Kwanza kuona je, ni kweli katika macho ya sheria kesi ya kudharau amri ya mahakama huwa inapelelezwa na polisi. Kama polisi wana mamlaka ya kupeleleza kesi ambayo jaji alipaswa kutoa hukumu pale pale baada ya kuona anadharauliwa, polisi wana mamlaka ya kupeleleza kesi hiyo. Na kama wataipeleka mahakamani kesi ya aina hiyo, maana yake ni kwamba anayetakiwa kuja kudhibitisha kwamba kadharauliwa ni jaji ambaye alikuwa mahakamani. Kwa nataka huyo jaji ambaye alisema mimi nimedharau aje mahakamani, ni cross examine, nimfanyie maswali ya dodoso ili aweze kuambia umma wa Tanzania kwamba ni kwa kiwango gani mimi sina adabu mbele ya mahakama.
Ndio maana nimesema hii kesi ni kesi ambayo inaweza ikawasaidia hata wanafunzi wanaosoma sheria katika vyuo mbalimbali vya sheria hapa nchini kuweza kujifunza haya mambo. Ninaamini ndio kesi ya kwanza tangu tupate uhuru Tanzania kuweza kutokea kwamba wakili anatuhumiwa kudharau mahakama akiwa ndani ya mahakama kwa sababu wamenukuu amba amri hiyo imetolewa tarehe 27 mwezi wa 7 2026 na amri nyingine ikatolewa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, lakini nikaja kukamatwa tarehe 14 mwezi wa 8 2026 nje ya mahakama, nje ya ukumbi wa mahakama ambako kesi ilipaswa kuendeshwa. Nikaja kukamatwa huko, nakamatwa na polisi. Sasa wakati mwingine wazungu wanasema this is a blessing in disguise, ni baraka inayokuja kinyume nyume tuweze kujifunza. Lakini kwa mara nyingine ni washukuru polisi kwa namna ambavyo walinikamata, kwa nguvu waliotumia, kwa namna ambavyo nimekaa nao kwa siku hizo 2 au 3 kama sijakosea, na kwa namna ambavyo wanafanya upelelezi wao kwa weledi. Wanafanya upelelezi mzuri kwa weledi, lakini kwa namna ambavyo pia wamenipa haki zangu za msingi. Nimeweza kuwasiliana na familia, nimeweza kuwasiliana na mawakili wangu, lakini hata leo nilipo ripoti, licha ya kwamba nimekaa muda mrefu sana bila sababu za msingi, lakini baadaye walikuja kuniruhusu kwamba ondoka bana, utakuja siku ya Alhamisi. Hayo ni lazima nishukuru, kwa sababu tusiwe ni watu wa kulaumu tu kwa kila jambo. Kuna mambo ambayo ukifanyiwa unatakiwa ushukuru. Yanaweza asiwe na faida leo ukaona kama umefanywa vibaya, lakini yakawa na faida siku zinazokuja, na sio faida kwako tu, faida hata kwa watu wengine. Sisi tunapigania haki, hatupiganii haki za marafiki zetu, haki za wapendwa wetu, tunapigania hata haki za wale wanaotufanyia ubaya. Kwa sababu hata mamlaka ambao watu wanajivuna kuwa nayo leo ni mamlaka ya muda tu, ni mamlaka ya muda tu. Mamlaka yanapita. Nchi haijaanza leo. Walikuwepo watu walikuwa na mamlaka makubwa, walikuwa wanaonea sana watu, walikuwa wanasimanga watu, walikuwa wanawafanyia watu vibaya, lakini mwisho wa siku waliondoka, kazi yake ofisi, na wakarudi katika jamii, wakaendelea kuwa raia wa kawaida, na baadaye waliwakimbilia wapigania haki kama mimi waweze kuwasaidia pale ambako walikuwa wana matatizo. Mimi sihitaji kupendelewa kwenye swala hili, lakini mimi sihitaji kuonewa, nitendewe haki. Na kama kuna mtu ananichukia kwa uwezo wangu nilionao mahakamani, sasa hilo ni tatizo lake la binafsi, kwa sababu mimi kisheria sina mamlaka yoyote ya kulazimisha mtu akashtakiwe mahakamani kwa uongo. Mimi ninao wajibu tu wa kwenda kumwakilisha mshtakiwa mahakamani. Sasa kama kutimiza wajibu wangu wa kiwakili mahakamani kwa weledi, kwa kuzingatia yale nilofundishwa na walimu wangu pale mahakamani, ndio kosa langu, basi mimi niko tayari kukinywa hicho kikombe na kubeba huo msalaba. Mimi naamini mahakamani hatufanyi kesi kwa vitisho, wala siamini kwamba haki mahakamani pale inaweza kupatikana kwa kumtishia mtu bunduki. Siamini hivyo. Mahakamani is a battle legal field ambako tunakwenda kushindana kwa hoja za kisheria kwa lengo la kuisaidia mahakama iweze kutenda haki. Lakini ndugu zangu, ni muhimu watu wakajua makosa ya jinai chini ya kifungu cha 192 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambayo ni sura ya 20 ya sheria za Tanzania. Makosa hayo yanaendeshwa katika mahakama za wazi ambazo wananchi wanapaswa kuhudhuria kuweza kuona namna haki inavyotendeka, kwa sababu kuna kanuni ya miaka mingi sana. There is an old adage, legal principle, inayosema kwamba haki sio tu itendeke, lakini ionekane ikitendeka. Sasa leo tuna makosa makubwa mno tena ambao hayana dhamana, kama ya uhujumu uchumi, makosa ya utakatishaji fedha ambayo imekuwa ni fashion. Ukionekana tu wewe una kierere, unasema sana, unapigwa kesi ya utakatishaji fedha. Mimi mwenyewe nimeshakupewa kesi ya hivyo. Hata leo nikipewa kesi hivyo siwezi kushangaa, kwa sababu ni makosa ambayo huwa yanatumika kuonea watu tu, wala siwezi kuona aibu kulisema hili kwa sababu mimi ni shahidi wa haya mambo. Sasa kesi kama hizi mtu anakuambia tuziendeshe kwa siri, yani watu wasijue. Mimi ninachofahamu, kitu cha kwanza kabisa ambacho hapa duniani huwa kinafanywa kwa siri ni uchawi. Uchawi ndio unafanywa kwa siri. Yani hakunaga mtu anakuja kuwanga hapa mchana saa 8 watu watamuona. Lakini kama tunakwenda mahakamani kwa ajili ya kutafuta haki,
kwa pande zote zinazohusika pale mahakamani. Haki lazima ionekane, halafu ikishaonekana inatakiwa kutendeka. Leo hii kama utaratibu wa kuwakamata mawakili wakiwa mahakamani kwenye majukumu yao utaendekezwa, utapewa baraka zote, itaonekana kama ndio utamaduni, sidhani kama kuna wakili mwingine yeyote atakuwa na uhakika wa usalama wake kwenda mahakamani kutimiza majukumu yake ya kiwakili. Kwa hiyo haya mambo inawezekana watu wanayafanya kwa lengo la kumkomoa Madeleka, kitu ambacho ni kizuri kwa upande wao kwa sasa, lakini wakumbuke tu hii Tanzania haishi Madeleka peke yake, na haya mambo yanabaki kwenye rekodi, yanabaki kwenye kumbukumbu. Walikuwepo wengi tu waliokuwa na tabia za hivyo. Mimi ninachofahamu, siku moja hapa duniani nitaondoka, nitakufa, nitaondoka, kama ambavyo mtu yoyote atakufa, ataondoka, kama ambavyo nilizaliwa siku moja nitakufa siku moja. Lakini ni jambo la kushangaza sana, yani kutumia mamlaka kumtisha mtu kwa vitu ambavyo havina maana kwa sababu tu una mamlaka. Mimi nasema hivi, kama mtu ananichukia mimi kwa ajili ya kutetea haki za watu, anapoteza muda. Mimi siwezi kuacha kutetea watu, siwezi. Huo ni wajibu wangu ambao ninadhani ni wajibu wa kitume nitakao kwenda kuulizwa kwa Mungu siku nitakapoondoka kwenye dunia hii. Lakini ninachokitaka ni kwamba niendelee kuishi siku nikifa. Mimi siwezi kuwa nimezaliwa nikaishi alafu nikaondoka, hakuna kitu chochote ambacho nimekiacha kama alama kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba Watanzania waendelee kufuatilia swala hili la kukamatwa kwangu na kupewa kesi ya kinachoitwa kudharau mahakama. Sijawahi kudharau mahakama. Mamlaka yake ambayo inapaswa kuyachukua au kuyafanya pale ambapo inatakiwa kufanya hivyo. Kuna mifano mingi tu ambayo mahakama imeweza kuchukua hatua za papo kwa papo pale ambapo inaonekana kuna wakili au mtu mwingine amekwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo hili litakuwa ni jambo ambalo ni jipya kabisa, na sijui tutapata faida gani kwenye hili, na sijui ni kwa maslahi ya nani. Kama kuna kesi inamhusu mtu yeyote, awe ni wengi awe ni nani, sisi tunachotaka atendewe haki, na kama hana kosa aachiwe. Kuna shida gani? Hii mambo ya lazimisha mambo tuyatengeneza bad precedent kabisa kwenye mahakama zetu, na hasa katika ngazi ya mahakama kuu. Kwa sababu hili hukumu zaidi zinapotoka za kuonea watu, mahakama itakapokuwa inakaa kimya kuona haki za watu zinakandamizwa, itapofika mahala watu wataacha kuiamini mahakama. Sasa kitu ambacho si kizuri, na sisi kama wasaidizi au maafisa wa mahakama tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mahakama siku zote inaheshimika kama muhimili wa utoaji haki, inakuwa ni kimbilio la watu wote ambao wanaonewa. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, ninawashukuru sana waandishi wa habari wa vyombo rasmi vile vya habari, the mainstream media, lakini nawashukuru waandishi wa habari wa mtandaoni, nawashukuru watu wote ambao wapo katika mitandao ya kijamii kwa kupaza sauti zao ambazo kwa kweli zilikuwa kubwa, nimekuja kuziona baada ya kutoka. Na washukuru watu wote, wadau wote wa haki, vyama vya siasa, taasisi za kiraia, taasisi za kupigania haki, viongozi wa dini. Na nimeambiwa pia kuna viongozi wa serikali walinitumia salamu za pole na za kutaka nitendewe haki. Nimeambiwa vyama vya siasa vilivyoshiriki katika kunipigania niweze kutendewa haki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha ACT Wazalendo, nimeambiwa na CCM pia walisikitika na wenyewe kwenye hili. Kwa hiyo nawashukuru sana. Tena kama CCM ndio chama tawala, wanapaswa kabisa kuwa mstari wa mbele, na kama wamefanya hivyo kwa kweli nawashukuru, kwa sababu hata katika ilani kauli mbiu ni kazi na utu. Sasa kama kweli kwenye hili la kwangu wamenitumia salamu na kunitakia mema, basi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa huko uliko, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakushukuru kwa kuweza kusimama kwenye hilo na kuonyesha utu, kwa sababu nchi hii, wewe kama kiongozi wa nchi
unapaswa kuhakikisha kabisa unawalea Watanzania kama wanao, kwa kuhakikisha kila mtu anapata haki. Kwa hiyo kwenye hilo nashukuru. Ilani inakuwa imetekelezwa vizuri, kazi na utu. Na naamini hii kazi na utu ambayo imeonyeshwa kwangu, basi ionyeshwe na kwa watu wengine. Mimi nimetoka Central huko, kuna watu wanashughuli kesi zao ziko huko, watendewe haki tu. Na sheria inasema kwa mfano kila mkuu wa kituo cha polisi popote pale alipo anao wajibu wa kupeleka orodha ya watuhumiwa wanaowashikilia kwenye mahabusu yake ndani ya masaa 24 kwa hakimu mkazi wa wilaya au hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi popote pale. Sasa hili kama likifanyika litasaidia sana kuweza kujua ni kina nani wanakaa mahabusu kwa muda mrefu, lakini kupunguza uwezekano wa watu kukaa mahabusu kwa muda mrefu kinyume na sheria. Mahakimu, natoa wito kwa mahakimu wafawidhi wa wilaya na mahakimu wafawidhi wa mikoa waende wadimandi kupelekewa orodha za watu wanaokaa mahabusu. Wao wanayo mamlaka hayo kisheria kujua ni watu wangapi wamekaa mahabusu na kwa nini wanakaa mahabusu kinyume cha sheria. Hayo yote yakifanyika, hiyo kazi na utu ambayo tunaihubiri hapa itakuwa na maana sana kwa ajili ya Watanzania. Kwa sababu kazi na utu, hata kama ni ilani ya CCM, lakini si ndio inayotekelezwa. Kwa hiyo matunda ya utekelezaji wa ilani kama yatafanyika kwa ufanisi zaidi, anayefaidika ni Mtanzania, awe ni wa CCM au sio wa CCM, lakini matunda ya hiyo kazi na utu yanatufaidisha sisi wote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwaachie na mawakili wenzangu mawakili wangu ambao walishiriki katika kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, na wenyewe waweze kutoa neno kwa Watanzania ambao wanatufuatilia kama shukurani, lakini pia kama kuna changamoto yoyote ambayo pengine wangetaka kuitoa kwa mamlaka ili basi iweze kufanywa kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu wakili Madu. Asante. Asante sana. Ndugu waandishi, nafikiri kwa ufupi sana mimi niseme kwamba kama alivyosema wakili Madereka mteja wetu kwamba tulikuwa kwa tangu tarehe hiyo 14 ambayo alikamatwa, tulikuwa tukishinda Central pale make sure kwamba wakili Madereka anapata haki yake inayostahili kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na tangu hiyo Ijumaa tumekuwa tukifanya follow up na maafisa polisi pale Central. Jumamosi tumeshinda pale, tumetoka pale nafikiri majira kama ya saa 2 usiku. Lakini Jumapili ambayo ni siku ya ibada, sisi mwakia tukulala nyumbani kwetu na wake zetu, tulikuwa Central. Lengo ni kwamba hatuna kazi za kufanya, hatupendi kukala wake zetu, lakini lengo ni kwamba wakili Madereka anapata haki inayostahili kwa mujibu wa sheria. Na jana tumeshinda pia pale Central tangu asubuhi, na hatimaye sasa baada ya siku 3 mtawalia za Madereka kuwa chini ya kizuizi cha polisi, tukaweza kufanikiwa yeye wakili Madereka kupata dhamana, na baadaye usiku tukapata wito kwamba alipaswa kuripoti leo asubuhi saa 3, na tulitii takwa hilo, tukaripoti kwa DCO leo asubuhi, na hatimaye tumeruhusiwa kutoka. Tutaripoti na siku ya Alhamisi asubuhi saa 4, na leo tukaambiwa tulitoa kitu gani. Kwa tunaamini kwamba labda hiyo Alhamisi tutaambiwa kwa nini tunapaswa kuripoti. Sababu pia muda mwingine kiukweli kama wakili pia ni lazy kama concern kwamba hii tabia ya polisi ya kuweka masharti ya kuripoti kila baada ya muda fulani, tabia ambayo ukiangalia kwenye sheria haiko pote, kwa sababu ukisoma sheria ya makosa jinai yanataka polisi kuweka masharti mepesi. Moja, hizo bondi ya mali sio ameshika, lakini pili, mtumiwa kuwa na wadhamini wasiopungua 2, na kati yao mmoja za kani mtu mwenye anwani. Sasa wamekuwa muda mwingine kuja nataka la utumishi wa umma na kadhalika, ambalo kwa kweli hata kwa sheria halipo, lakini hili la kuripoti mara kwa mara ulikuti kwenye sheria popote, na hii kwa kweli inachosha kwa sababu unakuta watu na majukumu mengine. Kwa hiyo Alhamisi pia tutarejea pale, tutaenda kusikiza ni jambo gani ambalo tunaitiwa, lakini tu kwa ujumla ni kwamba kama kuna kesi dhidi ya wakili Madereka ambao jamhuri wanahisi wanayo, naamini kwamba jeshi la polisi limeshafanya upelelezi wake, na kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa jinai linapaswa kupeleka faili kwa mwendesha mashtaka wa umma kwa maana ya DPP, ambaye atakaa na faili, atafanya peruzo ya faili. Baada ya kufanya peruzo atashauriwa na wasaidizi wake kama kuna kesi au la. Kama hakuna kesi, tunaamini kwamba tupewe taarifa mapema ili wakili Madereka na wengine tuendelee majukumu mengine. Na kama kuna shauri dhidi ya Madereka au tuhuma zote, sehemu pekee ya kwenda kuziargue
tuhuma hizo ni mahakamani. Kwa hiyo naamini kwamba ndani ya muda mfupi kutoka sasa, kama DPP ana kesi yote dhidi ya Wakili Madereka, tunasubiria kukuta kwamba kesi hiyo itakuwa mahakamani. Lakini tu kwa ujumla ni kwamba kama alivyosema Wakili Madereka ni kwamba sisi tunategemea kama wakili kwamba masuala mengine ambayo ni ya kimaadili dhidi ya mwakili yafuate mkondo wa kimaadili. Hatutegemei kuona masuala ambayo ni ya kimaadili yanakuwa enforced na polisi. Kama wakili amemisbehave mbele ya mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu, anaanza option jaji au hakimu mbili. Option ya kwanza ni kumsummon pale pale kwamba umemisbehave kwa miuko ya wakili, kuna kuadhibu auza na adhabu ziko kama 3. Adhabu ya kwanza kwa maana ya kimaadili akamsuspend wakili kwenye orodha ya mawakili kwa muda fulani, na hiyo ishakufanyika kwa nyuma, sio jambo la kwanza. Lakini la pili, kama adhabu ni kubwa ni kosa kubwa sana, anaweza akamfuta wakili kwenye daftari la mawakili. Mheshimiwa hakimu au jaji ana mamlaka hayo. Hilo ni la kimaadili. Kama ni la kijinai kwa maana ya contempt, hakimu au jaji pale pale kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha Penal Code ana mamlaka ya kumhukumu huyu wakili kwenda jela angalau kwa muda usiopungua miezi 12. Ni swali la kisheria. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama wakili na kama afisa mahakama hatuna intention au nia yote ya kumkosea mtu yote heshima, jaji, hakimu, yote yule. Lakini tusaidize pia tushauri pia na wasikilize kwamba yale ambayo ni ya kimaadili, mamlaka za kimaadili za mwakili zipo. Jaji, hakimu ni mamlaka ya nidhamu ya wakili. Lakini la pili, tunayo kamati ya kitaifa ya maadili ya mwakili, ipo chini ya sheria ya mwakili, ambayo na kamati hiyo kwenye ngazi ya taifa na ngazi ya mikoa. Kama kuna malalamiko dhidi ya mtu yote ambaye ni wakili, mkondo huo ufuatwe. Lakini pili, pia kwenye TLS hapa kuna kamati ya maadili kitaifa ya mwakili, na kamati hiyo pia imeshuka mpaka ngazi za kanda na ngazi za mikoa. Kwa mwananchi yote, afisa yote wa umma, uwe mheshimiwa jaji, mheshimiwa hakimu na afisa mwingine yote ambaye ana malalamiko dhidi ya wakili, afuate mkondo huo, andika malalamiko, iende kwenye kamati ya maadili ya mwakili. Kamati itakaa, itamsikiliza wakili, kama ana hatia itamwachia huru kuendelea shughuli zake, na kama ana hatia itamwadhibu kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini kidogo inashangaza kuona kwamba masuala ambayo ni ya kimaadili yanakuwa treated kijinai, yani wanao enforce mambo hayo ni polisi. Kidogo inashangaza, na sisi kama maafisa mahakama tusingependa kuona hilo linafanyika. Kwa kama ambavyo mahakama ina mamlaka na muda mwingine pia inaweza kushauri, pia na sisi pia tunapotoa ushauri wetu kwao hawana budi kusikiliza. Kila mwisho ni kwamba amezungumza Wakili Madereka kwamba haya mamlaka ya utumishi wa umma ni temporary. Naomba ni mnukuu mtu mmoja, ni mwanasiasa anaitwa Jawadi Makamba, anapenda kusema kwamba uongozi ni kama koti la kuazima, kwamba siku ukiliazima koti hilo utapendeza mno, lakini siku mwenye koti akilichukua utaaibika kwa sababu ulizoea. Kwa mimi ni washauri viongozi wa umma kwamba mamlaka haya ni temporary, ni ya muda. Leo uko pale, na unapokuwa umekaa pale, piga hesabu kwamba kuna watu wamekaa pale tangu mwaka 61, tangu nchi hajapata uhuru mpaka inapata uhuru, kwa mtu amekalia kiti hicho. Wewe unaweza kaa ni mtu hata wa 200 huko pale. Kwa hiyo muda ambao unakuwa kwenye kiti hicho, waenende kwa mujibu wa sheria za nchi hii na katiba. Tusifanye kazi kwa kukomoana kwa sababu wewe ni bosi, ni afisa umma mahali fulani, basi tutaka kumkomesha mtu fulani. Masuala ambayo ni ya kisheria tufanye kisheria, masuala ambayo ni ya kijinai tufanye kijinai, masuala ambayo ni ya kimaadili tufanye kimaadili. Tusitumie mamlaka zetu za kiofisi za umma kutaka kuonea wengine kwa sababu ni mamlaka. Unatoa tu amri kwamba mtu fulani akamatwe kwa sababu ni mamlaka fulani. Mamlaka ni temporary. Leo nayo kesho hauna, utakuja huku tena kwetu tena kuungana sisi. Kwa hiyo tunahitimisha kwa kwamba tunaamini kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na utawala wa sheria. Basi, lakini pia muda mwingine unashangaa kwamba mtu kama Madereka ambaye ana anwani, inatumika nguvu kubwa sana kumsummon. Yaani unakuta inapigwa simu, mtu anafuatwa na askari zaidi ya 10 kukamatwa. Bala muda mwingine unakuta hamna haja, angeweza kupigiwa simu tu kwamba bana tunakuhitaji wakili hapa polisi. Asipotii sasa hiyo amri ya kutokwenda, ndio mtumie nguvu, lakini hamjatumia njia hiyo. Au muda mwingine hata kumwandikia tu barua, kwa tunakuhitaji kesho saa 4 asubuhi ufike Central, tuna mahojiano ya 1-2. Lakini wanatumia nguvu kubwa kwa mtu ambaye unamfahamu, mtu ambaye una anwani, kidogo inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo ndugu waandishi, habari ya kwetu ni hayo. Ini kesho tutakuwa na jambo jingine la kuwataarifu, tawaiteni. Kama kuna maswali yoyote basi tuko tayari kuyajibu. Asante sana. Nashukuru, nadhani mengi sana ameshaongelewa na mawakili wenzangu au waongeaji wa hapo awali. Mimi
ningependa na kuanza na quote statement ambayo alitoa wakili Kisabo kipindi anatoa taarifa juu ya hali ya wakili mwenzetu Peter Michael Madereka. Alisema kwamba an attack for one is an attack for all. Yaani kwa msemo rahisi wa Kiswahili ni kwamba shambulio kwa mmoja ni shambulio kwa wote. Kwa Madereka alishikiliwa kama wakili, lakini isitoshe pia Madereka ni mwananchi na ni Mtanzania. Kwa kile ambacho amefanywa Madereka, kesho na kesho kutwa naweza nikafanywa mimi, anaweza akafanywa mwananchi yoyote yule. Kwa ni muhimu kuungana kama mawakili, kama Watanzania, kuweza kupambania haki zetu wenyewe. Kitu kingine ni kwamba kuna namna ya mienendo ambayo inaendelea ambayo sio sawa katika mifumo yetu, hususa kama jambo ambalo lilitokea jana la wakili Peter Michael Madereka kupatiwa dhamana na taratibu zote zilifuatwa, na kimsingi shughuli yote ya yeye kupatiwa dhamana ilikamilika kufikia saa 10, ilikuwa imeshakamilika, lakini ilihitajika aendelee kuwepo pale na hatukuruhusiwa kuondoka naye mpaka ilipofika saa 12 jioni. Kimsingi hiyo kitu sio taratibu mzuri na sio kitu kizuri cha kuendekezwa au cha kuvumiliwa kwamba kiendelee kufanyika. Sambamba na yote, tunawashukuru sana watu wengi ambao wametusupport kwa namna moja au nyingine. Sisi tulikuwepo mbele katika kushughulikia, katika kuhangaikia, lakini kuna watu wengi sana ambao wako sehemu tofauti tofauti, wamepaza sauti, wamefanya mchango wao wa hali na mali kuhakikisha leo hii tumefika hapa, tumefanikiwa kumpatia uhuru ambao alikuwa nao wakili mwenzetu Peter Michael Madereka. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema asante sana kwa Watanzania wote. Asanteni. Labda kama kuna maswali